أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوغ زانغو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليو تتاندليا نكماليزا موضوعيتو جو يا إمام مهدي أجل الله فرجه. Tumezungumza kabla ya leo majlis sita, na hii ya leo insha Allah Taala ni ya saba na ya mwisho. Lakini kabla hatujazungumza yale ya leo, kwa sababu ni siku nyingi tangu tusimamishe maudhui hii, na kwa kuwa hii ni ya mwisho, nimeona tukupwe wakati kidogo tukumbushane tulioyazungumza katika majlis zilizopita. Kwa mukhtasar, asli ya maudhui hii ni mmoja katika ndugu zetu aitwaye Bwana Yasin Mwenda alituuliza katika Ramadhani ya mwaka jana juu ya Imam Mahdi, kuuliza hasa kwa sababu ya imani ya Kishia, na tukamuahidi kwamba maudhui hii hatutaweza kuijibu katika kikao kimoja, kwa sababu ni maudhui inayotakikana kueleweka vizuri kabla ya kuja katika maudhui yenyewe haswa. Na ni kama hivi mlivyoona, imetuchukua sisi majlis saba, na hata hizi majlis saba sikuieleza kwa urefu kama ihitajiwavyo, kwa sababu ingekuwa ni ndefu sana, lakini nimechagua kiasi ya kuweza kudokezana yale ambayo ni dharura kuyajua. Mtakumbuka tulipoanza majlis, tulianza kwanza kueleza nini daur ya bin adamu katika ulimwengu huu. Mungu amemuumba bin adamu kufanya nini katika ulimwengu huu? Na tukaona kwamba bin adamu ameumbwa awe yeye ndiye mwenye kutawala ulimwengu huu, ndio kazi yake kubwa aliyoumbiwa. Ndio ile ile aya inayosema kuwa makhlaqtu jinna wal insa illa liya'budun, katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndiye ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ni namna ya kuuendesha huu ulimwengu vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema tuangalie katika tarehe ya binadamu, kwa kuwa je, ametekeleza wajibu wake huu? Tukaangalia kwa urefu, mimi nakumbusha tu leo, na tukaona kwamba bin Adam kwa kiwango kikubwa ameshindwa kutekeleza wajibu wake.
badala ya kuchangia katika kutengeneza ulimwengu huu, bin Adam amechangia katika kuharibu ulimwengu huu, ameuvuruga vuruga. Na tukaeleza vita mbalimbali vilivyotokea zamani na vilivyotokea katika vita vya ulimwengu vya kwanza na vita vya ulimwengu wa pili. Tukaeleza silaha zinazotumiwa, zilizotumiwa na uharibifu uliotokea. Tukaeleza hali ya silaha katika madola makubwa makubwa ya ulimwengu hivi sasa. Tukaeleza Warusi wana silaha za nguvu gani, Waamerika wana silaha za nguvu gani, Waingereza wana silaha za nguvu gani, na vipi zaweza kuharibu ulimwengu wakati wowote. Lakini yote hayo mnaweza kuyapata katika kanda zilizopita. Tukasema kwamba lakini pamoja na hali kuwa mbaya namna hii kama tulivyoionyesha kwa ulimwengu umeharibika, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale kwamba atauokoa ulimwengu, atawaokoa waja wake wema katika ulimwengu huu. Na tukasema kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuacha waja wake katika uharibifu namna hii baada ya kuwa yeye mwenyewe ameahidi katika Qur'ani kwamba atauokoa umma ule ambao umefuata maamrisho yake. Tukasema katika jumla ya mambo ambayo yametokea katika Mwenyezi Mungu kutaka kutekeleza ahadi yake hiyo ni hivi: kumweka Imam Mahdi, kumweka Imam Mahdi kwamba atakuja mwisho wa dunia kuja kuokoa ulimwengu. Mahali ambapo pana uonevu, yeye ataleta haki. Mahali ambapo pana kiza, yeye ataleta mwangaza. Kwa hivyo ndio tukasema tuzungumza habari ya Imam Mahdi. Tukasema hiyo ndio khalfia ya kuielewa habari ya Imam Mahdi ajalallahu faraja. Na baada hapo ndio tukaingia kuzungumza habari ya Imam Mahdi mwenyewe. Na tukasema kwamba Waislamu wote kwa jumla, Waislamu wa madhehebu wote wakubali kwamba kutakuwa na Imam Mahdi. Na tukatoa ushahidi wa wanazuoni wa Kishia na wa Kisunni kwamba wote wakubali kwamba masala ya Imam Mahdi alayhi salam ni masala ya haki. Tofauti iko mahali pamoja tu. Kuna baadhi ya Waislamu waamini kwamba Imam Mahdi ashazaliwa na yuko hai tangu miaka hiyo. Kuna na baadhi ya Waislamu waamini Imam Mahdi hajazaliwa lakini atazaliwa akhiru zamani. Kwa hivyo hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu kwa kuwa masala ya Imam Mahdi yako au hakuna. Ikhtilafu iko baina ya kwamba ashazaliwa au hajazaliwa. Na nikasema kwamba wanaoamini kwamba hajazaliwa lakini atazaliwa ni Masuni. Shia waamini ashazaliwa na yuko hai kwa miaka karne zote hizi mpaka atakapokutokeza kufanya kazi yake. Na kwa sababu suala ilikuwa ya kuhusu imani ya Shia juu ya Imam Mahdi, baada hapa nikasema sasa tuangalie nini mategemeo ya Shia katika kuthubutisha kwamba Imam Mahdi ashazaliwa na yuko hai. Tukaingia kwa urefu, tukaeleza uwezekano, kwa sababu ikiwa yuko
lazima kuwe na ushahidi kwa kuwa yawezekana mtu kuishi katika umri wa miaka inaozidi 1000 kwa sababu tangu alipozaliwa mpaka leo ni miaka 1000 na kitu, 1200 na kitu. Tukasema kwa kuwa jambo la kwanza ni tulizungumze hili, yawezekana mtu kuishi miaka 1200 na kitu au haiwezekani. Tukaeleza aina za uwezekano, tukasema kwa urefu, tukaeleza kuna uwezekano wa kimatendo, kuna uwezekano wa kielimu, kuna uwezekano wa kimantiki na kifalsafa, yani kuna practical possibility, kuna scientific possibility, kuna philosophical na logical possibility. Tukazieleza tena, hatuna haja kuingilia kaseti za nyuma, mkijaribu kusikiza mtakumbuka. Lakini tukaonesha kwamba kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Bible, na tukataja sura na aya, kwa kuwa si jambo muhali kwa kupatikana mtu anayeweza kuishi katika kwa miaka kama hiyo, tukaonesha katika Qur'ani na katika Biblia kwamba kumeshapatikana watu walioishi kwa umri kama huo. Ikiwa ishawezekana mara moja Mwenyezi Mungu kufanya hivyo, hashindwi kufanya tena mara ya pili. Bali tukasema kwamba hata kama kulikuwa hakuna ushahidi wa Qur'ani, ikiwa ni mambo yaliyothubutu kwa mujibu wa nas za Qur'ani na za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwamba Imam Mahdi ajjalallahu faraja ashazaliwa, likiwa limeshathubutu kwa nas, sisi kama Waislamu hatuna letu tena la kutia, lazima tukubali. Lakini tukaonesha vile vile kwamba hata hii imani ya kwambia kwamba Imam sahibu zaman, Imam Mahdi yuhai, si imani ambayo iko kwa Mashia tu. Tukaeleza vile vile kwamba baadhi ya wanazuoni wa Kisuni pia wakubali kwa kuwa Imam Mahdi ashazaliwa na yuhai, na tukawataja. Lakini tukaeleza vile vile kwa nini Shia waamini hivyo, ile fikra, imani yao ya kwamba ameshazaliwa imetokana na nini. Tukasema kwamba imetokana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyoeleza kwamba baada yake yeye, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizozieleza na ambazo tulizitaja zilizoko katika Bukhari, zilizoko katika Muslim, amesema wazi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba baada ya yeye kuondoka, nyuma watatokea makhalifa au maamiri, hadithi zimetaja maneno mbalimbali, 12 ambao ndio watakaoendeleza kazi aliyoianza yeye, na wote 12 hawa watakuwa ni katika Makureishi. Tukaonesha kwamba katika madhehebi yote ya Kiislamu ni madhehebi ya Shia 12 peke yake ndio wanaoamini kwamba kuna maimamu 12 baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wote hawa 12 watokamana na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wote ni Makureshi. Tukasema kwamba kufuatana na imani hii ya kwamba baada ya Mtume kutakuja
makhalifa 12 na wote ni Makureshi. Tukaonesha kwa imani ya Kishia katika 12 hao wametokea 11, na wa 12 ndiye huyu Imam Mahdi. Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi nyingine ambazo zimo katika Sahih Muslim amesema wazi kwamba ulimwengu hautamalizika kabla ya kutokea hawa 12. Sasa baada ya kutokea 11 akabakia huyu wa 12. Na kwa hadithi tulizozitoa katika majlisi zilizopita za kuonesha kwamba atakuweko huyu wa 12 atakayekuwa na jina na sifa kama za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaonesha ni huyu wa 12 ambaye amekuja ndiye mwenye sifa hizo ambazo zimekubaliwa. Kwa hivyo mtue ni huyu huyu Imam Mahdi. Na tukaonesha kwamba kitu ambacho peke yake kitakachozuia ni kwamba yeye Imam Mahdi kwa nini aweze kukaa miaka yote hii, na hayo tumeeleza kwa urefu, kwa kuwa yawezekana kuishi mpaka leo akawa hajafa. Na tukatoa ushahidi kama nilivyosema wa Qur'ani na watu wengine walioko hai kwa imani za Kiislamu za madhahibi yote kwamba yuko hai mpaka leo. Kisha tukaeleza vile vile, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu atamleta Imam Mahdi ili kuleta haki na kuondoa dhulma na kuleta mwangaza na kuondoa kiza, kwa nini Mungu angoje miaka yote hii, dhulma zote hizi zitendekazo, viza vyote vilivyotuzingira? Mungu kwa nini amweke Imam Mahdi bado awe hamtoi? Hizi dhulma zilizoenea ulimwenguni bado tu haujafika wakati wake wa kutoka yeye akaja kaondoa hizi dhulma? Tukasema kwamba kuweza kulielewa swali hilo ni lazima tuelewe kazi ya Imam Mahdi akija ni nini. Kazi yake ni kuieneza, kuijaza ardhi uadilifu. Akija yeye ataleta uadilifu. Kwa maneno mengine ni kwamba kazi ya Imam Mahdi ni kuendeleza kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni extension ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema ni rahisi sana sisi kwa sababu ya taklifu tunazozipata ulimwenguni kuona kama achelewa kuja Imam Mahdi, kwa sababu sisi tuona tumfika kikomo cha maonevu na mateso, na waliokuwa kabla yetu sisi nao vile vile walikuwa wakiona wamfika kikomo cha mateso na maonevu, na kila mmoja kwa wakati wake aona kwa kuwa ule wakati wake ndio wakati wa sawa wa kuja Imam Mahdi. Lakini tukasema kuweza kuelewa Mwenyezi Mungu anavyofanya mambo yake kwa wakati wake, yani kuweza kuelewa dauri ya Imam Mahdi na wakati wa kuja Imam Mahdi, itabidi tuelewe mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuielewa jamii, society, kuielewa jamii na kubadilika kwa jamii. Lazima uelewe jamii yabadilika vipi, society and its change. Ukielewa hilo,
moja, na pili uelewe zile nguvu zinazotumiwa dhidi ya yale mabadiliko. Jamii siku zote lazima iwe ya tatawur, ya evolve, ya develop. Hakuna jamii inayokuwa static. Kuna society ambayo imetulia. Society yoyote lazima iwe ya taharak, ama itataharak kwa wema au itataharak kwa uovu, lakini lazima itataharak. Ama itakuwa yaendelea mbele au itakuwa yarudi nyuma. Ndio tabia ya jamii, kwa sababu jamii imeumbwa kwa kuwako binadamu. Jamii ya binadamu, human society, ni binadamu. Binadamu hatulii mahali pamoja, ama atakuwa atengenea au avurunyika, lakini hawezi kutulia tu. Tumeona sisi katika majlisi zetu za Uislamu na maisha, tumeona namna gani sisi tulivyovundikiwa, tulivyoharibikiwa. Sisi jamii yetu tukizungumza huku, jamii ya Kiislamu imerudi nyuma. Tumevundikiwa sisi, hatukuendelea mbele. Sasa jamii lazima itaharak. Kwa hivyo lazima utuielewe jamii inavyotaharak, kuweza kuelewa kazi na timing ya Imam Mahdi. Kisha lazima tuelewe zile nguvu zinazotumika dhidi ya mabadiliko ya jamii. Yani vipi watu ambao wamekuja mathalan wataka kuwaendeleza mbele watu, wanavyopambana na nguvu nyingine za kupinga maendeleo ya watu, zile forces against changes within the society, lazima tuzielewe kwa tumika vitu gani. Nimeeleza katika majlisi zilizopita kwamba jamii ya Kiislamu ilikuwa imefikia kiwango gani wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufariki, nguvu gani zilitumika dhidi ya yale mabadiliko yaliyoletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuwarudisha Waislamu nyuma ule walikokuwako kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa zile forces zilizotumika kupinga maendeleo ya Uislamu tumezieleza, na lazima tuzielewe. Kisha tuelewe kwamba jamii inaporudishwa nyuma, wale wanaojitokeza kutengeneza ile jamii, wale wanaoleta islah, wanaoleta reformation, wale reformers wa society wanaokuja, wao hupatikana na nini? Watu wakajaribu kutengeneza tena umma baada ya kuwa waharibiwa, au hupambana na mambo wakadhuriwa? Haya ni mambo ambayo lazima tu yaelewe, ndipo tutakapoelewa timing ya kuja Imam Mahdi alayhi salam. Kwa maneno machache tukaeleza kwamba maisha yote ni maaraka. Alhayatu maaraka. Life is essentially a struggle. Maisha wakati wote umo katika maaraka, saa zote umo katika mapambano katika maisha yako, wewe as an individual na wewe as a society. Ikiwa wewe ni kama far min afrad, au ni kama mujtama. Tukaeleza maisha yalivyokuwa, na tukasema kwamba kazi kumalizika vizuri
ni mpaka dhulma iene. Dhulma ikishaenea ikaingia kila mahali, ndipo reformation inapoweza kutokea. Sasa tunapozungumza sisi wenyewe tu ki Mombasa au ku Kenya, tunazungumza sehemu ndogo katika ulimwengu. Lakini tunapozungumza masala ya Imam Mahdi, tunazungumza ulimwengu mzima, kwa sababu yeye ataletwa kwa ulimwengu mzima kukomboa ulimwengu mzima. Kwa hivyo tukiangalia kiji society chetu kama hapa, tuseme mathalan Mombasa, si rahisi kuondoa huu uvundifu tulionao, kwa sababu maafa yenyewe hayajaenea. Kitu kimoja kidogo tutukue, katika jumla ya madhara yaliyowapata watu wa pwani au wa Mombasa, kwa fikra yangu na nina sababu zangu nitawaeleza, madhara makubwa yaliyopata ni kutokea kazi za Arabuni baada ya uhuru. Kama hakukutokea kazi za Arabuni, yakatupata yale tulokuwa tukiogopa yatatupata uhuru ukija, leo si tungekuwa kwa mbali sana. Lakini zilipotokea kazi za Arabuni, watoto wetu wakaenda Arabuni, ile hofu tuliyokuwa nayo ya kupatikana na yale tulioogopa yatatupata ikaondoka, tukawa sasa tuna mavideo na ma TV ya rangi na ma food mixers na vide vyote vya electronic, japokuwa majumba ya matege, nyumba za udongo za makuti, lakini ndani mna video, mna friji, mna vitu vyote hivi, na ikawa vitambaa vyaja, leso zaja, mazawadi yasiokuwa na maana yaja. Watoto wetu wakija hawashukii majumbani, wakaweza kushukia mahotelini, wakakodisha magari, wakaendesha magari yao. Yale yote yalitupa fikra ya makosa ya kwa kuwa tumefika. Kwa hivyo yakatutepeteza. Wakati ambapo tulikuwa tuna hofu, tusema ncha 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 ncha, mibaba ikichika tutakuwa hatujitambui. Mara tukajiona tuko juu. Sasa ilikuwa ntabu kumwambia mtu wakati ule, kwa kuwa haya si masilaha kwetu, kwa sababu haijaenea. Na mpaka sasa bado tukaliko katika fikra ile ya kuhadaika, kuwa bado ikitokea hili tuko hili, tukitokea hili tuko hili. Sasa mpaka ile shida ienee. Sasa ikiwa shida inkupata wewe, lakini yule mwingine ataka kujifakhiri kwa kuwa wakati wewe hujui mtoto wako utamkatia nguo za sikukuu, yeye wamwona amwaya tena zatoka huko zinkuja za Dubai au za Saudia. Sasa yule akuteka wewe, hamui pamoja wewe na yeye. Sasa mpaka ile dhiki ienee. Ikishaenea huwa ni rahisi sasa kuweza kuleta mwamko kwa wale watu ambao wamepatikana mateso. Lakini sasa ikiwa hawakupata wote mateso yale, wale ambao hawajambo jambo huwa kila siku wataka kuendelea kuwadidimiza wale ambao hali yao si nzuri, wakasahau kama jamaa zao, wakawaona wao wankosa kwa upumbavu wao na wao wampata kwa werevu wao. Hii ndio the story. Sasa katika timing ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumleta Imam Mahdi, ni lazima manake dhulma ienee. Dhulma haijaenea.
Jana ilikuwa ukiteswa na Muamerika utakimbia kwa Mrusi, ukiteswa na Mrusi utakimbia kwa Muamerika. Pengine sasa Mwenyezi Mungu ndio aitengeneza ile scenario ya kwa kuwa sasa utakuwa kuteswa na Muamerika tu, huna pa kukimbilia. Pengine au pengine bado pia Mwenyezi Mungu haujafika wakati ule. Sasa mpaka Muamerika dhiki. Ukiangalia manake ni Middle East anaingia tawala kwa nguvu, wapige watu. Urusi ambaingilia, Yugoslavia anaingilia, Moi hapa mwingilia, nani mwingine amwingilie, nani mwingine amwingilie, mpaka kila mahali kila wendapo asikia ah, Muamerika hatupi nafasi. Pengine ndio sasa ile scenario yapangika, ile ya uonevu na mateso kuenea kila mahali, kisha ndio pengine ushafika wakati wa kutokeza Imam Mahdi. Lakini kuja kutokea wakati ambapo bado uonevu haujaenea, itakuwa amekuja wakati ambao si wake. Kwa hivyo Imam Mahdi ajalallahu faraja lazima achelewe mpaka wakati ufike, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ajuae wakati gani ndio ufike. Kisha tukazungumza tukaeleza, basi ikiwa haujafika wakati, kwa nini amuumbe na awe katika ghaiba? Kwa nini awe sasa katika mafito? Na tukaeleza kwa kuwa alikuwa na ghaiba mbili, ghaibatu sughra na ghaibatu kubra. Lakini tukasema kwa kuwa kuelewa kwa nini Imam Mahdi aweko mafitoni, ni lazima tuielewe tarikhi nzima ya Ahlul Bait. Lazima tuielewe tarikhi ya Uislamu. Tukaeleza namna gani Ahlul Bait walivyoteswa katika history. Nikatoa kwa mukhtasar namna gani Ahlul Bait wameteswa, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam wameteswa, wameuawa. Katika hao maimamu, ukimwacha yeye Imam Mahdi, maimamu 11 wawili wameuawa mashahidi, wote wameuawa mashahidi, lakini wawili wameuawa kwa mikono na tisia wameuawa kwa kutiliwa sumu. Hii ni history. Hawa ni watu ambao wameuliwa, na kila damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika history wamekutishwa mambo yasiyosemeka. Nikawaonesha kitabu Makatilu Talibiyin, nikakaambia ni kitabu hiki kina kurasa zaidi ya 400, ni majina ya watu wenye damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam waliouawa katika history. Na tukasema si wao tu, na wafuasi wao wale ambao wamejitolea kuwakubali kuwa wao ni maimamu, wamekutishwa kila aina ya mateso. Mkielewa kwamba kauli ya kwamba watakaoshika mahali pa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada yake ni 12 na yamo vitabuni, na wakafanywa wale waliokubali watu 12 ndio wakuteshwa wao wenyewe wale 12 na wanaowakubali wale watu 12, mpaka tukafika hadi leo wakaonekana wao ni makafiri. Jana tulizungumza habari ya Battle of the Mind, watu kutekwa akili, mass media kutumiwa
kukufanya wewe ulione la haki si la haki na la batil si batil. Ndivyo Waislamu kwa jumla tulivyofanywa. Leo vitabu vyasema hivyo, hadithi ziko, wewe utazisoma na utaziona, na bado wasema yule aliyefuata hadithi ile ni kafiri, na wewe uko tayari kumkutisha yakupwa na kuja. Na wale bata wafuasi hawa 12 wote ni wanatoka katika uti wa maungo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watoto na wajukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekeza vya Bibi Fatima kuzaana na Saidina Ali bin Abi Talib. Basi ikiwa hawa watu ambao wamezaliwa katika kutoka katika uti wa maungo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wameuliwa kinyama, naye vimeandikwa katika vitabu vya historia kwamba wameuliwa kinyama, wewe ukafundishwa kumuona aliyekasirika kuuliwa wajukuu wa Bwana Mtume, wewe ukafundishwa umuone yule ni kafiri, umtezeshere umteke wakati akihuzunika. Sasa wewe unapokubali kumtezeshere aliyehuzunika kuuliwa mjukuu wa Mtume, wewe kikweli kweli conscience yako, dhamira yako ya kwambia una Uislamu wewe? Ikiwa kumteza shere mjukuu wa Mtume ndio Uislamu, ukafiri nini? Kisha si kwamba tu ufundishwe usimuone utungu yule mjukuu wa Mtume, bal ufundishwe yule aliyemuua yule mjukuu wa Mtume umtukuze. Sasa ukifika hapo utaelewa namna gani watu zile forces zilizokuja kutaka kuuchafua Uislamu zilivyotumiwa kiasi cha kumfanya Muislamu asahau amwite Yazid Amirul Mu'minin, na pengine amtilie na radhiyallahu anhu, amwite Muawiya Amirul Mu'minin, na pengine amtilie radhiyallahu anhu. Si tuache hawa wengine, tumkumbuke Bibi Fatima, tumkumbuke Saidina Ali, tumkumbuke Saidina Al-Hasan na Saidina Al-Husayn. Hawa wengine tuwaache, hawa ambao hakuna Muislamu asiyewajua. Kisha wewe Muislamu ukaambiwa waliowafanya uovu hawa, kwanza useme kwa kuwa hawa bali yataka wenyewe. Bwana mmoja azungumza bondeni, asema Saidina Al-Husayn aliyataka mwenyewe, alikuwa akiyataka ukubwa, enda fanya nini Al-Kufa, kwa hivyo kuuliwa stahili yake. Saidina Al-Husayn ukishasema hivyo, ina maana umemtia katika makosa Saidina Al-Husayn, umemtia katika swawabu Yazid.
Tapi Yazid ndiye aliyemua Imam Hussein. Sasa wewe ni Muislamu wa kivipi unaitishwa kumkumbuka kwa wema Imam Hussein, na unaifundishwa kumkumbuka kwa wema Yazid? Mtu kama Muawiya ambaye amuua mtu kisha amsingizia Mungu, asema inna lillahi junudan min asad, ampelekea mtu asali yenye sumu amuua, kisha asema Mungu ana majeshi katika asali, ati ile sumu aliyotia katika asali ni majeshi ya Mungu. Na wewe ukawa manake umfanyiwa umkuwa program mambo kama haya, hutaki kuyasikia, na akwambiaye waambiwa muone ni mbaya, ni kafiri au ni mtu muovu, hakwambii yeye anayemtukuza, anayekwambia wewe useme radhiallahu anhu, mtu ambaye ndiye sababu ya kumuua Imam Ali. Imam Ali ambaye Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipopambana na kafiri moja kubwa katika vita, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, kwa kuwa umepambana ukafiri na Uislamu leo, yani Imam Ali ni personification ya Uislamu, ni tashkhisi ya Uislamu kwa maneno ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kisha wewe leo wafundishwa kwa kuwa yule ambaye amuua mtu ambaye ni personification, ni symbolism ya Uislamu, mtu yule baambiwa wewe sema radhiallahu anhu. Na habari ya Imam Ali usisikize ukielezwa alivyodhulumiwa. Leo wewe manake waambiwa, kwa kuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amekufa, binti yake hana haki ya kurithi. Bibi Fatima, urathi wa babake hana, kwa sababu Mtume asema harithiwi, na ni Mtume Muhammad tu katika mitume wote ambaye harithiwi. Na Bibi Fatima yule nyumba yake katiwa moto, na wewe wafunzwa kuwatukuza waliomtilia Bibi Fatima nyumba moto, mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema ni badhaatun minni, ni sehemu yangu mimi. Maana yake Bibi Fatima ni sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kuna na kauli kwamba alikuwa na mimba ikashetwa, ikaharibika mimba yake. Watu kama wale wewe waambiwa ama usitaje habari hizo, au ukitaja wataje kwa wema, lakini habari ya Bibi Fatima kwa kuwa andhulumiwa namna hii usisikize ikielezwa. Saidna al-Hasan apawasumu, mkewe apawasumu kwa kuahidiwa pesa na kuozwa, na vitabu vya historia vyasema, lakini wale wale walotuambia, kisha wakwambia lakini usiwataje kwa ubaya hawa waliofanya hivyo. Sasa forces utaona kana kwamba hawa watu waliouawa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba hawahusiani na Mtume, kana kwamba Saidna Ali hana uhusiano na Mtume, kana kwamba Bibi Fatima si binti ya Mtume, kana kwamba Saidna al-Hasan si mjukuu wa Mtume, kana kwamba Saidna al-Hussein si mjukuu wa Mtume, namna inavyoelezwa. Na Waislamu wakapokea haya, wakawa leo waona yafanywa mashia mvioja, make ile propaganda ilivyoenezwa mpaka mtu ameamini, kwa kuwa hawa mashia wafanya mambo ya miujiza miujiza. Nini huambiwi kwamba Shia akasirika kusoma katika historia kwamba hawa wajukuu wa Mtume wamfanywa hivi? Umeelezwa kwa namna ambayo wamuona huyu amliliaye na kumkumbuka mjukuu wa Mtume na Mtume alivyofanywa, ukaambiwa huyu si Muislamu, na wewe usende karibu naye.
bala usende ukamsikiza maneno yake. Azungumza maneno gani? Au ambie bao ndio walomua. Nini kupoteza wale waliouwa kweli? Huku kwetu mashia wengi mbahindi walikuwa wapi katika vita hivyo kumua Imam Hussein? Walomua Hussein si watu Arabuni. Lakini na wewe ukawa hukuta amal, ikakuingia akilini ukaona mimi nazubaishwa. Sasa imekwenda ile kwa wale, na katika throughout tarikh, katika tarikh yote, na kila ambaye amewakubali wale watu 12, tarikh yote ni ya mateso. Nimeeleza, na mpaka leo katika kinya ya leo, katika ulimwengu wa leo ambao kuna demokrasi, hakuna tena vitisho. Hapa hapa Kenya tuangalie mambo mangapi yaliyotupata sisi. Sisi tunaoamini kwa kuwa hawa maimamu 12 ndio waliowekwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juzi Nairobi wankwenda watu katika msikiti ambapo kumvijana kidogo tu, mahali paitwa Riruta. Pana vijana kidogo tu katika kijiji kizima, kuna vijana kidogo ambao mashia. Wantoka watu wenye akili zao, watu waitwao wakubwa wa Kiislamu, mashehe na viongozi wengine, wankwenda simama msikitini, wawaambia watu wapigeni hapo. Na pale ni pao, wana ndugu zao, wana mama zao. Wapigwa kwa nini? Kwa sababu ya kukubali hadithi iliyoko katika Bukhari na Muslim. Hapa Mombasa tuntolewa makaratasi, watu wasiseme na sisi, wasizungumze na sisi, tukifanya harusi tukiwalika wasije, wakifanya wao harusi wasitualike, tukiwa na matanga wasije, wakiwa na matanga yao tusije. Na makaratasi yanaenezwa huko. Wewe waambiwa tu kwa kuwa hawa mbatu wao hutaki kusikiliza ukaelezwa. Sasa mtu aonaye utungu Bibi Fatima kufanywa aliyofanywa, wewe waambiwa ni adui yako. Bibi mtu ambaye aona utungu Imam Ali kufanywa aliyofanywa, wewe waambiwa ni adui yako. Imam Hussein kufanywa aliyofanywa, wewe waambiwa ni adui yako. Sasa wewe rafiki yako nani? Si wale waliowaua watu hawa? Sasa wewe ikiwa wewe ni Muislamu, wasema shahadu an la ilaha illallah wa shahadu anna Muhammadar Rasulullah, wewe wasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, katika tahiyatu nyote wasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sasa ali Muhammad wenyewe ni hawa. Hawa ali Muhammad waswaliao wamfanywa hivi, kisha wewe bashereke wabashangiria wale wale wafanya ali Muhammad hivi, na wafundishwa wewe kumwangalia yule abaonea utungu ali Muhammad kwa kuwa si Muislamu, na wewe wamswalia huyo ali Muhammad kila siku. Sasa ni battle of the mind, zile akili zinzungushwa na watu wamehadaiwa. Sasa haya yote ni kuonesha namna gani propaganda, ile battle of the mind, inavyofaulu. Watu wameweza kuelezwa, Waislamu wenyewe wakawaona watu hawa ni wabaya, na bado na wao wakajiona ni Waislamu. Hivi ndivyo history forces against changes zilivyotumiwa. Nimeeleza kwa urefu namna gani, hikma gani zilizotumiwa katika kupotosha tarikh na kupotoa hadithi na kuja na aqaid za Kiyahudi katika Uislamu. Zote hizi itikadi za kumfanya mtume kama mimi na wewe, na ni zote ni katika forces against reformation iloletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na
ukasema mambo kama haya ndio ambayo Imam Mahdi atakuja kututengenezea. Sasa tukaona kwamba kwa sababu ya mateso walioteswa Waislamu, hasa wafuasi wa maimamu 12 walioteswa huko nyuma na mpaka leo wanavyoteswa, tumezungumza vipi watu walipewa amri kama hivi leo. Leo utaona basi kwa sababu haijambo, kwa sababu ya demokrasi. Nimesema mara nyingi, kuna watu hawawezi kuthubutu kusimama na mimi mbele za watu, kuna watu hawawezi kuamkuana na mimi mbele za watu. Tukiwa peke yetu wataniamkua, lakini pakiwa na watu wengine ambao waona watakavyosema na mimi, utawaona waogopa mtu aniamkua kama ambaye yeye yule ni mtumwa wa yule. Lakini mtu yule yule tukipita nyuma tukakutana mimi na yeye, ataniamkua teke na mimi kwa furaha na kila kitu. Na mimi naelewa, ndio ile nilozungumza jana, maana yake ni umekuwa conquered wewe, umetawaliwa kimawazo. Sasa wewe waogopa, mtu hakulishi hakuvishi, lakini waogopa kwa sababu imetiwa ile propaganda, umeambiwa kwa kuwa ni mtu muovu huyu, bila kuuliza uovu wake nini. Wewe ni mtu muovu, usiseme naye, na wewe waogopa yule. Watu vijana manake kadha wa kadha wamefutwa makazi, kwa sababu ameonekana na kitabu changu. Make operation mpika namna hii, au ni mtu amekuja katika majlis ikaonekana katika video, katika kaseti. Nimesema watu kadha wamekuja, wamesema atakuja katika majlis, lakini kwa sehemu yako mwambie yule mtoto apige video, asipige upande ule tulioko sisi, kwa sababu hatutaki sura zetu zionekane kwa kuwa tumehudhuria. Watu make wamfutwa kazi, watu wanteswa, watu wantilia fitna na wazee wao. Nazungumza ndani ya Mombasa hii, wametishwa watu namna hiyo, kazi wamefutwa. Tuna watu kadha wa kadha, na siku tutakofika siku ya kuandika history ya mateso walioteswa mashia ndani ya mji wa Mombasa, tutataja watu waliofutwa kazi, tutataja watu ambao wametukana, wametilia fitna na wazee wao, tutataja watu ambao wameshikwa wake zao wawashike wawate. Nini makosa yao? Kwa sababu wamesema Imam Hussein amedhulumiwa, kwa sababu wamesema Imam Ali amedhulumiwa, kwa sababu wamesema Bibi Fatima amedhulumiwa. Wamtetea nani? Bibi Fatima nani? Imam Ali nani? Imam Hussein nani? Imam Hassan nani? Dhambi gani kwa Muislamu kusema hawa wamedhulumiwa? Sasa mateso yale yaliyoteswa watu ni pamoja na maimamu wao, wakauliwa, wakatundikwa misalabani, watu wengine katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wengine wakapufuliwa mato, wengine wakaatwa mpaka wakaliwa na mapanya. Yote yamo katika vitabu vya tarikha. Wafanywa nani? Waislamu ambao wasema twaamini kwamba baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuna maimamu 12, pamoja na kuwa hadithi yasema al-khulafa'u min ba'di 12 wa hum kulluhum min Quraysh. Bukhari yasema hivyo, Muslim yasema hivyo. Basi ikiwa kubwa maanake hukukubali, sikukubali tu kwa kuwa tumekhtalifiana tafsiri, lakini huwezi kumtia tena ukafirini mtu ambaye ana ushahidi ya Qur'an, ana ushahidi wa Sunna. Lakini sasa niyo battle of the mind. Sasa katika hali kama hii ndio Imam Mahdi naye akaja akaikuta hali kama hii, ikawa lazima mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameweka ulimwengu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utatawaliwa na watu 12 kutimiza neno lake. Ingekuwa Imam Mahdi hayuko au ameuliwa, ingekuwa tangu kufa yeye mpaka mwisho wa ulimwengu kumekosekana yule ambaye amesema ulimwengu haumaliziki ila kutakuwa na watu 12 watakaokuwa wameshika madaraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Imam Mahdi ikabidi aingie katika hiyo ghaiba, aingie katika occultation, atoweke, aghibu. Sasa tumeonesha katika majlis zilizopita kuwa ameingia katika ghaiba kubra,
Na suala iliyoko ambayo tusema tutajaribu kujibu ni kwamba kwa nini awemo katika ghaiba? Na yuko wapi kio yuko katika ghaiba? Sasa katika mujibu wa riwaya zilizoko imepokea kwa Abi Ja'far al-Baqir ambaye ni imamu wa tano kwamba bil ikhtisar annahu ghaba khawfan min bani al-Abbas, ametoweka kwa sababu ya kujiepusha na bani al-Abbas. Bani al-Abbas ndio watu waliokuja baada ya Banu Umayya katika historia ya Uislamu kutawala na kutesa watu. Banu al-Abbas wakaja kwa kisingizio kwamba wao katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafanya mapinduzi yale kwa maslaha ya maimamu, kisha wao nao wakarudi wakawa ni maadui wa maimamu hawa 12 na wakatafuta kuwatesa kwa kila namna, kama vile walivyoteswa na Banu Umayya wakawa na Banu al-Abbas nao vile vile wataka kufanya hivyo hivyo. Lakini jawabu kubwa tunaoipata ni ile Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, imamu wa sita, ambao yasema kwamba wajaa fi riwayati Abdullah ibn al-Fadl al-Hashimi anna al-Imam as-Sadiq alayhi salam qala fi jawabi man sa'alahu an al-hikmati fi ghaibatihi, yani riwaya iliyopokewa kwa Ubana Abdullah bin Fadl al-Hashimi kwamba Imam Ja'far as-Sadiq amesema alayhi salam katika suala aliyoulizwa, nini hikma ya kuwa mafitoni huyu imam sahibu zaman, akasema inna hadha al-amr la yankashifu illa ba'da dhuhurihi kama lam yankashif wajhu al-hikmat fima atahu Allahu al-Khidr illa ba'da an iftaraka an Musa. Imam Ja'far as-Sadiq ajibu asema, hii nini hikma ya Imam Mahdi kuwa mafitoni? Asema kuweza kujua nini hikma yake, haitoki hikma hii ila baada ya yeye imam atakapokuja, kama ambavyo ukisoma katika suratul Kahf kuna kile kisa cha Nabii Musa na Khidr, alipomwambia kwa wewe hutaweza kunisubiria mimi, hutaweza kufuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemwita yule abdan min ibadina, atahu min ladunna ilma, atainahu min ladunna ilma, yule mja ambaye Mwenyezi Mungu alimpa ujuzi, ikawa Saidina Musa haelewi, kila wakenda akifanya jambo yeye amwambia, alimwambia kwa kuwa ukiandamana na mimi fala tasalni, usiniulize mimi an shay'in, usiniulize kitu chochote, nifuata tu utakalo niona nifanya, wewe usiniulize. Nabii Musa akamwambia sikuulizi, lakini ikawa kila akifanya amuuliza, amwambia mimi si nilikwambia wewe hutaweza kusubiri mambo haya? Ambia sikuulizi tena. Wakenda mbele tena akifanya jingine, amwambia amuuliza, ambia si ninakwambia. Sasa hakuijua hikma ya yale aliyokuwa akiyafanya yule Khidri mpaka ulipofika wakati wa kuwataana, alipomwambia hadha firaku baini wa baini saunabbiuka bitaawili ma lam tastati maiya sabra. Sasa hapa shakuisha minawe, kila mmoja atakwenda ndi yake, lakini sasa nikueleze hikma ya yale mambo nilikuwa nikiyafanya. Sasa Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam asema habari ya mafito ya Imam Mahdi hayatajulikana mpaka atakapokuja, ile hikma yake ni nini? Kama ambavyo hikma ya mambo yaliyofanywa na Khidri hayakujulikana mpaka wakati wa kuwatana yeye na Nabii Musa,
Hivi ndivyo anavyosema Imam Jaafar Sadiq. Na akaendelea kusema kwamba inna hadha al-amr, inna hadha amrun min amrillahi wa sirrun min asrarihi wa ghaibun min ghaibihi wa mata alimna annahu hakimun sadaqna bi anna af'alahu kullaha li hikmatin taqtadhiha wa in kana wajhuha ghayru munkashifin lana. Imam Jaafar Sadiq aendelea kusema sema hii habari ya Imam Mahdi kuwa mafitoni ni katika amri ya Mwenyezi Mungu na ni siri katika siri za Mwenyezi Mungu na ni ghaibu katika mambo ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Lakini maadamu twajua aliyefanya hivi ni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni hakimun, basi twaamini kwamba vitendo vyake vyote lazima vina hikma, ingawa hikma yenyewe kwa sasa haijatukundukia, hatujajua. Kwa hivyo lakini twaamini kwamba ni hikma. Suala kwa hivyo ni limethubutu katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam au halikuthubutu, kwamba huyu imam sahibu zamani yuhai? Tumeona katika majlisi zilizopita imethubutu na ni hadithi ambazo zakubaliwa na Waislamu. Kwa hivyo hikma ni nini? Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyafanya, hatuyaelewi hikma zake. Tukiwa tuelewa fahuwa, hatukuelewa hatuna sisi kazi nyingine illa taslim, isipokuwa ni absolute submission. Na tumezungumza mara nyingi katika majlisi zetu hizi kwamba hakuna aibu watu kukubali mambo ya Mwenyezi Mungu ikiwa wameshindwa kuelewa hikma yake, likiwa jambo lenyewe limethubutu. Na tukasema katika maisha yetu ya kawaida tuna mambo mengi yanayofanywa na binadamu wenzetu, twayakubali bila ya kuuliza, yakiwa ya Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuzisimamisha kanuni za maisha. Amesimamisha, amempeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam miraji, yeye kimwili hakuna mushkil. Amemtia Nabii Ibrahimu katika moto, hakuteketea. Nabii Musa amepiga bakora, bahari imegeuka mlima, maji hayakushuka. Yote haya mambo ya suspension of natural laws. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akitaka mwenyewe kwa hikma anayojua yeye kufanya jambo ambalo ni kinyume na tabia. Sasa ama atakuwa Mwenyezi Mungu ameeleza hikma yake au sababu yake, akiwa ameeleza tutakuwa tumeifahamu, ama hakuieleza. Kama hakuieleza, hapana aibu ya sisi kuikubali tukangojea mpaka Mwenyezi Mungu atakapotufunulia hikma yake. Katika maisha yetu ya kawaida tumetoa mifano, tukubali mambo. Wewe enda kwa daktari akupa dawa, na wewe enda kwa chemist bamuona kaswa avuta tupa, na tupa imeandikwa kwa ni sumu. Mara ngapi twapawa prescription sisi na daktari, na ukienda kwa chemist na ukaona imeandikwa poison, na ukamuona chemist atakuwa tupa inaandikwa poison, nani anayegutuka akamwambia yule chemist mbona wanipa sumu? Hakuna. Waikubali na waamini ni dawa. Wewe wajua imeandikwa sumu, lakini wewe waamini ni dawa. Kwa nini? Kwa sababu waamini, kwa kuwa hata kama sumu ya uwa, lakini sumu hii madamu anatoa daktari, hii itakuwa ni dawa, hayui. Kwa sababu kama ulikuwa washtuka ungeuliza mbona mwanipa sumu, lakini kwa sababu una imani na yule daktari,
Yule daktari alikupa prescription ile wa muamini. Kwa hivyo huulizi tena habari ya kupa wasumu wewe. Sasa hal kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana aibu sisi tukikubali jambo lake, hata kama hatulielewi ile hikma yake, tukangojea wakati Allahumma salli alayhi. Tukangojea ule wakati ambao atakuja tufunulie ile hikma yake. Kwa hivyo kama Imam Jaafar as-Sadiq aliposema hapa, hili ni jambo ambalo hikma yake ajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, litakuja tudhihirikia atakapokuja yeye tukiwa sisi tuhai. Na sisi tushaondoka, watakaokuja wakakuta wakati wake watakujaelewa ile hikma ya Mwenyezi Mungu kumweka mafitoni mpaka hivi sasa. Sasa kwa hivyo hiyo ndio hikma, ndio jawabu juu ya suala nini hikma ya kukaa katika ghaiba. Kisha kabla hatujamaliza, kuna masala mengine ambayo nitaka nifahamishe. Katika jumla ya propaganda za kudhidi ushia zinazoenezwa, ni kwamba watu huambiwa kwamba mashia waamini Imam Mahdi yuko kwenye pango, ankaa huko ndani angojea wakati wake atokeze. Kitu hiki kwa Kiarabu chaitwa sirdab. Kule nchi za Arabuni na nchi zote za Ulaya pia ambapo kuna baridi sana, hujengwa sela, zile hujengwa chini. Baada ya nyumba kuwa kama hivi na chini ya ardhi hujengwa. Aklabu kwa siku zile ilikuwa bado mambo hajapatikana haya ya mahita na manini, ilikuwa watu siku za baridi huenda wakajipita chini kule. Kule ndiko wanakokaa ili kukimbia baridi. Sasa majumba mengi ya Iraq kule na Syria na Iran na wapi yako namna hiyo. Sasa katika nyumba aliyokuwa wakikaa Imam Mahdi alikozaliwa yeye, nyumba yao vile vile iko namna hiyo. Sasa kwa mashia bado athar ya wahabi haijaingia. Mashia mpaka sasa hivi alhamdulillah hawajaingiliwa na wahabi. Kwa hivyo mashia bado wakali wakitukuza zile turathi za watu watukufu, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni mahali alipokuwa akikaa, ikiwa ni mahali alipokuwa akifanya ibada, bado mashia wakaliwa ipatukuza. Sasa shia wana desturi katika itikadi zao ni kwamba pale mahali ambapo alikuwa akikaa Imam sahibu zamani, kuenda pale ukipata nafasi ya kuswali mahali kama pale katika fadhila kubwa, na ukienda pale ukapazuru katika mambo ambayo wapata thawabu. Mashia hawajafika daraja ya kutukua mahali pa maimamu wao wakapavunda wakafanya traffic island kama Masaudi walivyofanya maturathi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo baadhi ya watu wakatoa propaganda kwamba mashia waenda pale kwa kuamini kwa kuwa Imam Mahdi yuko pale. Sasa hiyo mkatika propaganda tu zilizopangwa, si imani ya Shia. Imani ya Shia ni kwa Imam Mahdi yuko katika ulimwengu humu humu azunguka, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu amemhifadhi, angojea siku ambayo atampa amri ya kudhihiri. Kwa hivyo ni imani ya Mashia kwa kuwa yuenda haji, yuenda mahali mbalimbali mbali, yuko na yumo miongoni mwa watu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amemhifadhi, hajamdhihirisha. Sasa hili ni jambo ambalo limetumiwa ili kuwafanya Mashia kama ni kitekesho, kama ni laughing stock, kwa kuwa wana itikadi kama hizi, ili watu wawe na fikra za maskara maskara na liyaka liyaka. Na ni katika jumla ya propaganda zinazotumiwa.
pamoja na kwa kuwa wanazuoni wa Kishia wameeleza kwamba hakuna itikadi hiyo. Hii inaotumiwa propaganda kwa kuwa anka mahali watu huenda wakimtungulia, watu wakaenda kimwamkua. Hakuna fikra hiyo kabisa katika Ushia. Sasa hii nikitaka nilisahihishe. Na suala ya mwisho ambayo imebaki ni kwamba hapo atakapotokea Imam Sahibu Zaman, mtu mmoja ataweza kutawala ulimwengu? Sasa suala hii kwa sasa kwa hakika haina maana. Kwa nyuma labda ilikuwa ina maana, lakini kwa sasa ukiangalia, manake njia ya mna gani, wasail mbali mbali za mawasiliano, hakuna tabu. Sasa hivi ulimwengu waambiwa watawaliwa na nani? Watawaliwa na Amerika. Leo katika habari za TV tunaoneshwa picha ya gari ya polisi ya kufukuzana na mtu aliyeua mtu. Ile yatendeka kule, sisi huku tuoneshwa. Ukifungua CNN ulimwengu mzima, juzi hapa vita vya Iraq sisi tuviona wazi wazi, wale walioko Nairobi katika CNN waiona wazi wazi. Kwa hivyo leo Bush akizungumza maneno yake ulimwengu mzima wasikia, akitaka fanya jambo lake ulimwengu mzima waona. Kwa hivyo wasaili hizi na hizi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama imam zimetueleza kwa kuwa hii hali itakavyokuwa, mtu atakuwa amekaa hapa aona yanayopitika ulimwengu mzima. Kwa hivyo ikiwa wasaili hizi ziko, makebuli yako, ma TV yako, masimu yako, leo hakuna mahali ambapo ni mbali. Sasa ni organization ya dola. Sasa leo ikiwa Mwamerika aweza, Bush aweza kumpigia hamster na hapa akamwamrisha afanye atakavyo, kwa nini Imam Sahibu Zaman atakapotoka awe hawe? Si kwamba akija Imam Sahibu Zaman, jana nimeeleza, kwa kuwa tusikae tukafikiri kwa kuwa akija itakuwa mambo kama yale, atakuwa yuko kule kule miaka hiyo ya 1000 na iliyopita. Atatumia hizi wasaili hizi za sasa, hatakuja akasema atashika upanga yapigane kwa upanga, apigane na mabomu kwa upanga, watu wanchika masten gani yapigane kwa panga. Hatatuambia tushike panga tupigane kwa panga, sisi tutapigana kwa vyombo hivi hivi vya kisasa atakavyovikuta wakati huo. Na atatumia zana hizi hizi za electronics kuweza kuwa na habari za sehemu mbalimbali za nchi, na atatoa amri zake kupitia vyombo hivi hivi, au pengine vitakavyokuwa bora zaidi vitakavyokuwa wakati huo atakaokuja. Kwa hivyo haya yote ndio fikra, ndio imani ya Waislamu kwa jumla, na haya mengine kama nilivyoeleza katika majlis zetu saba hizi, msimamo wa Shia. Kwa hivyo kabla ya kumaliza masala haya, napenda kuzungumza tena na ndugu zangu. Nimesema mara nyingi, tusomeni na tusikubali kusikiza upande mmoja. Tusiwe watumwa wa watu kama sisi. Kesho utakwenda wewe mbele ya Mwenyezi Mungu wewe peke yako, utaulizwa wewe peke yako, na utajitetea wewe peke yako. Kwa hivyo wewe sikiza na uulize, usiambiwe usisikize ukakaa, kwa sababu kesho ukenda kukuta sivyo, utaulizwa, jawabu utakaotoa kwa sisi tumwasikiza wakubwa wetu na viongozi wetu wakatupoteza, kwa sababu wakati ule utakuwa waona. Maana wewe kukaa ukaamini
kwa kuwa hapa utamlaumu Imam Ali au utamlaumu Imam Hussein au utamlaumu Imam Hassan, kisha kesho akhera wewe uende ukaone mimi nilimtetea Imam Ali na Imam Hassan na Imam Hussein, uone mimi nitakaa na Muawiya na Yazid, wewe utakaa na Imam Ali. Hukai, sisi tulomtetea Imam Ali hapa ndio tutakaokaa na Imam Ali kesho akhera, na wewe ulimtetea Yazid hapa ndio utakaikaa na Yazid kesho akhera. Sasa wewe mwenyewe jiangalie, kwa kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu huku ansimama Imam Ali na Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, na huku ansimama Muawiya na Yazid na wengine. Sasa wewe ukikaa upande huu, wewe wajiona uko wapi? Bale itakuwa too late, utabakia yale yale sema Qur'ani, rabbana atim dhifaini min al-adhabi wal'anhum la'nan kabira. Sisi innana ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, tumefuata wale wakubwa wetu na viongozi wetu wakitupoteza ndia. Sasa majuto pale usiaona, kwa rabbana atim dhifaini min al-adhabi wal'anhum la'nan kabira, utabakia sasa wataka kuwapiza pale. Kwa hivyo ndugu yangu, hakuna kitu muhimu, nimesema miraran, kuwa huru, usishikiwe nadhari na mtu. Kata shauri we mwenyewe, baada ya kutia katika mizani, kesho utamkabili Mungu, utamwambia nilitia katika mizani, nilitumia akili yangu. Maana Mungu akwambia tumia akili yako. Lakini kusema nilimsikiza fulani, aliniambia niseme na fulani, nisende nikamsikiza fulani, nisende mahali fulani, hiyo haiwi ni jawabu kwa Mungu kesho. Kwa sababu Mungu atakwambia mimi nilikupa akili, ulitumia, ulisikiza pande mbili, ulisikiza hoja, ulisoma. Wewe unaambiwa kwa kuwa mimi ninasema hivi, uliangalia ninasema kweli hivi? Uliuliza sasa ikiwa ni hivi kwa nini si hivi? Amin. Basi lakini sasa mashekhe walikuwa wakitueleza mwengi, hakuna mahali pamoja katika Qur'ani ambapo Mwenyezi Mungu amesifu wingi. Ukisoma aya za wengi siku zote utaona aktharuhum la yaqilun, hawana akili. Wengi wao utaona kidogo ndio wasifu wao. Kwa hivyo katika Uislamu hauendi majority, waangalia ile haki. Kwa hivyo sasa mimi siwambi zaidi ya kwamba someni na mupime. Huwezi hukupata kufidhirikiwa, onana na mtu muulize. Tukua majibu lopa huku, nenda kule, jibiwa urudi huku, warudi wende huku, utoke huku, urudi, mpaka akili yako iwe, lakini mbebe mwenyewe hukubabaishwa. Lakini habari ya usende ukamsikiza yule ana ulimitamu na wewe ukaogopa kusikiza, hakuna ulimitamu kwa batili. Batili itadhihiri tu ikiwa ni batili. Kwa hivyo bil ikhtisar, leo tumaliza masala haya ya Imam Mahdi, na inshallah tutakapopata nafasi tena mwezi ujao tutaendelea na maudhui yetu mingine.